Leo rasmi tumeonyesha mradi wetu wa uwanja ambao Singida Fountain Gate tunautengeneza. Huu ni uwanja ambao utakuwa ndio uwanja wa nyumbani wa Singida Fountain Gate. Project hii imeanza mwaka jana na ilikuwa ni project ya kutengeneza ukuta, uzio, lakini vile vile hatua ya pili sasa ni ya kutengeneza pitch. Itakuwa ni artificial pitch ambayo imeanza rasmi Julai mwaka huu na itakamilika mwisho wa mwezi huu. Kwa tayari baada ya mwisho wa mwezi tutakuwa na pitch ambayo inaweza kuanza kutumika na timu yetu inaweza kuanza kufanya mazoezi kwa kutumia uwanja huu. Then hatua ya tatu sasa itakuwa ni hatua ya kutengeneza viti na majukwaa pamoja na gym. Kutakuwa na gym, kutakuwa na maduka na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio project ambayo inafuata ambayo inategemea kukamilika mwakani mwezi wa 4 wa 5 hivi itakuwa imekamilika project ya majukwaa na viti. Kwa hiyo hii ndio project ambayo tunaendelea nayo na by next year na uhakika tutakapokuwa tunakwenda kwenye ligi nyingine ya msimu ujao tutaweza kabisa kutumia uwanja huu kama uwanja wetu wa nyumbani na watu wanaweza wakaingia na